Demu mwenye jinsia ya kiume sehemu ya 14. Kabla ya kuendelea na kukumbusha, usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube na kufollow account yangu ya TikTok. Ilipoishia mpaka useme umeua au haujaua. Nilikuwa sina jinsi, nilichokiona ni kukubali tu. Bora niseme mimi ni muuaji. Sikuwa na chaguo lingine zaidi ya kukubali. Maana kipigo nilichokipata sikuwahi kupigwa kama vile tangu nazaliwa. Nasema ukweli afande, nilimjibu hivyo akaacha kunipiga. Aya sema, endelea. Nilipanga kusema ukweli kuwa mimi ndio chanzo cha kifo cha yule dada ili polisi aache kunipiga, ila kabla sijasema, mlango ulifunguliwa. Aliingia polisi mmoja wa kiume. Alikuwa kashika makaratasi. Afande, vipimo vya hospitali hivi hapa. Alimwambia yule afande alikuwa ananisurubu. Vinasemaje? Alimuuliza yule afande aliyeshika makaratasi, na mimi nikakaa tayari kujua vinasemaje. Nikatega sikio nisikie vizuri. Uchunguzi uliofanya wamebaini yule dada alifanya mapenzi kabla ya umauti kumfika. Pia amekufa na mshtuko wa moyo. Umesema amefanya mapenzi. Mbona chumbani alikuto huyu binti peke yake? Yule askari aliyekuwa ananipiga aliuliza. Ila kuna mzee alikuja hapa kuongea na huyu binti na wasiwasi sana atakuwa anahusika. Yule polisi akawachukua wenzake twende tukamkamate kabla ajatoroka. Wakatoka na kwenda kumkamata baba. Mimi nikarudishwa sero na polisi mwingine. Sikutaka kulala, nilikuwa nawaza baba alipo itakuwaje. Mawazo mengi yalinipata. Nilipitiwa na usingizi, sikujua nimelala muda gani. Tukaja kuamshwa saa 11. Amkeni, sio kwenu hapa. Ilikuwa sauti ya polisi wa kiume. Kabla hata atuja amka vizuri, alikuja kutumwagia maji ya baridi. Ilikuwa ni mateso sana. Kuna mda mama mmoja aliyekuwa mule alikuja kuchukuriwa. Huyu mama naye ana hata huruma unauje mtoto wa mwanamke mwenzio. Polisi walikuja kumchukua huku wanampiga makofi. Kwa madai hiyo ndio chai ya asubuhi. Mpaka muda ule sikujua hatima yangu. Sikujua kama baba alikamatwa au ajakamatwa. Njaa ilikuwa inaninyongolota, ila sikutaka hata kusema. Nisije kutana na kitu kizito zaidi. Mida ya saa 1. Alikuja yule askari wa jana. We binti njoo. Nilienda mpaka alipo akafungua mlango wa aisle 0. Na kunipeleka tena kwenye chumba cha mahojiano. Leo tulikuwa watano. Mimi, baba, polisi, jamaa mmoja ambaye sikumjua ni nani, na yule dada aliyenipeleka polisi. Aya, mzee una uhusiano gani na huyu binti? Baba aliulizo ilo swali. Huyu ni mwanangu, sisi tumetoka Dar. Nimemleta Tabora ili aende shule. Baba aliongea kuhusu safari yetu mpaka tunafika pale. Mwanangu na mimi hatuna makosa, yule binti alikuja kuomba hifadhi. Kutokana mimi nisingeweza kulala naye. Nikampeleka akalale na binti yangu kwa sababu ni mwanamke mwenzake. Sasa nashangaa mnatusingizia kosa la mauaji. Unanidanganya mzee. Yule polisi alimtisha baba, ila kabla ajaendelea, yule jamaa ambaye sikumjua ni nani aliongea. Hauna ruhusa ya kumtisha mteja wangu. Mimi kama mwanasheria wake, ushahidi unajitoshereza kabisa kuwa hawa wote hawana hatia. Cha kwanza, marehemu alikuwa na ugonjwa wa moyo. Pili, inasemekana alifanya mapenzi kabla ya kufa kwake. Na vipimo haviendani kuwa aliyefanya mapenzi ni huyu mzee. Sababu mbegu zilikutwa ndani ya mwili wa yule dada sio sawa na za huyu mzee. Kwa hiyo unatakiwa kuwaachia. Yule mwanasheria alimaliza kusema na kumkabidhi karatasi yule afande. Afande aliyasoma, ila alionekana kutokubaliana na yale majibu. Haiwezekani, kwa nini akutwe kafa kwa huyu binti na yeye mwenyewe alisema amefanya naye mapenzi akazimia?
tunaweza kumwachia mzee aende ila huyu binti abaki. Yule polisi alikuwa mnoko sana, sikujua lengo lake nini kwangu. Unataka kubaki na mtoto wa kike kwa shutumu za nini? Huyu ni mtoto, huenda alichanganyikiwa. Ndo maana akasema alikuwa anafanya naye mapenzi. Nini unakitaka? Wakati ushahidi unajitoshereza. Marehemu kafanya mapenzi na mwanaume. Baba aliwaka sana kwa yule polisi. Tumkague, labda ni mvulana ila kajifanya msichana. Yule polisi alimjibu baba jambo ambalo lilinishtua. Nilishtuka sana kusikia yale maneno. Moyo ukawa unaenda mbio. Itakuwaje kama akinikagua na kunikuta na mashine? Sio mimi tu nitake kuwa matatani. Hata baba naye atakuwa na hatia. Sikuwa na jinsi, ikabidi na mimi niongee. Nilifanya jambo ambalo baba, mwanasheria yule, dada na polisi wote washangae. Ni jambo gani hilo? Subiri sehemu ya 15. Itaendelea. Jamani, bado naombeni sana sapoti yenu. Kwa kusubscribe channel yangu ya YouTube. Naombeni sana jamani.